leo hii nataka kushukuru rais. Nataka kumwambia President William Samoe Ruto King. Kuna mtoto mwingine naye tunaomba rais. Na ni watu, hiyo ni demand ya watu. Wale watu hawana wivu wanaangalia vile Kenya tutakaa vizuri. Moja Zikuria akukuja kwa siasa yako kama candidate, alikuja mtu alikuwa na chama yake. Moja Zikuria alikuja na chama yake kama vile Mundravand, kama vile King, kama vile Weta. Walikuja na chama yake ndiye akaipeana, wakavunja, akaingia kwa serikali yako. Kwa hivyo watu wa Mount Kenya wanasema hivi. Ndio usi weekend Mount Kenya kama kweli ni kura mnataka. Na kama kweli ni Kenya mnataka Kenya tuwe pamoja. Weka mwaza izikuria kwa serikali. Na kuomba rais. Mimi nateteanga haki ya kila mtu. Sisi tunaomba na mimi aswan mimi na advise rais. Sahi opposition ni hata mimi nasema tuko kwa serikali. Lakini ndio tutoseka pizza sisi zote kwa serikali. Rudisha mwaza izikuria kwa serikali. Na Moses Kuria akikanyanga nje ya serikali. Mtasikia moto. Wacha Moses Kuria awe kwa serikali. Kindiki ako kwa serikali, sisi watu wa mlima huko Meru kama mimi niko. Kindiki akiwa pale. Huyo ni baba yetu. Tunakuja tunapata tuko na deputy president. Tuwe na mtu kama Moses Kuria. Mount Kenya haki ya Mungu nakwambia hakuna mtu ataongea. Lakini saa hii nataka kupea rais ka advice, watu wananugunika juu ya kutoa Moses Kuria na hakuwa na makosa. Wajua tulikuwa tunatoa watu wale wako na makosa, wale hawafanyi kazi. Huyu mtu Moses Kuria hata kama mimi nampiganga vita. Nampiganga vita ndio afanye kazi. Kama sisi walemavu. Hakuna mlemavu yoyote ameappointiwa kwa hii serikali ya Ruto. Kwa hao siyezezi wote hakuna mlemavu hata mmoja. Ndio tunasema kwa sababu Moses Kuria ya ni rafiki karibu hata ya walemavu. Kama rais ya uchukui mlemavu na utaki mlemavu. Sisi tumesema chukua Moses Kuria. Kwa sababu tulikuwa tunambia Mwaura apply awe kwa hiyo listi. Ama wengine tukona watoto wengi hapa walemavu. Mimi makaratazi imeniharibikia. Haki ya Mungu hata mimi ninge. Kasema bwana wacha hiyo. Lakini for now, tunataka kusikia Moses Kuria kwa kwa serikali. Sisi kama wale watu wanaishi na ulemavu, tunaenda tumuone. Sisi watu wa mlima, tuende tumuone. Na hiyo ndiyo logo tunasema. Na tusema Moses Kuria arundi kwa sababu, ni minister siwi nini. Moses Kuria hakuwa na makosa yoyote. Ukiangalia wakati alikuwa kwa ile nini ya trend. Alizunguka Kenya hii hakuna mahali hakukanyanga. Akaleta miundo mbinu. Ameleta ameingia kwa vijana watu wakakuwa na hope. Anyway, yes. Vijana wakaanza kupata kazi kwa njezi kwa serikali. Alikuwa amesema serikali ikichukuliwa wale watoto walienda anyway, yes, ndio watasaidika kwanza. Kwa hivyo tunaomba Moses Kuria Mr. President. Excellency. Sasa unasikia vile nakuita rais wangu wa Kenya. Tunakuheshimu. Ama nisimame niache kuongea. Kwa hivyo sisi kitu tunaomba saa hii. Na wale wanasema GNC. GNC mko na haki. Sasa GNC wako na haki. Lakini kitu ile GNC mtanjisaidia naye. Si kuvamia mali ya watu. Hata mimi niko na watoto. Mtoto wangu hawezi kuja achukue gari yangu kwa nguvu bwana. Kwa hivyo GNC ile logo mumebaki naye. Ile nguvu mumebaki naye. Nimchukue kura. Tukutane kwa ndebe. Tutoe yule tunataka. Lakini hii mambo ya kupewa kundanganywa ati muandamane. Sasa kama mimi ni mlemavu. Gari yangu iligongwa na mawe kwa nini Tuesday? Wanaongea gari yangu nini? Mimi siko kwa serikali, mimi ni mfanyikazi kama wao. Sina kazi. Kwa hivyo ile tunaambia GNC hatuwezi bindua serikali kwa sababu hatuna serikali nyingine hiyo. Mambo ya yule anadanganya watoto. Ati wapindue serikali, huyo ni muongo ni shetani. Unataka tukipindua serikali itoke kwa Ruto iende kwa jezi, tutaitoa kwa jezi aje tena. Sisi ni watu wako na mali yao wanachunga. Naomba hawa vijana wanyamaze, waende wachukue kura, tukutane tupange. Na hiyo movement mmeanza naifurahia sana. Jezi nitawa support. Kwa
hiyo movement mmeanza. Na niambie watu wetu wa hapa mlima, mimi naongeanga kuhusu mlima. Kwa sababu baba alisema tukae chini ya miti na tumezaa kaa chini ya miti. Ruto ni president. Lakini nataka kumwambia rais asante. Tulikuambia urudishe Murkomen kwa sababu uwezi vuta mtu kwa sababu alikuwa na zaa ya pesa mingi. Sasa inaendeza gari ya pesa mingi na ziko kwa serikali, niko na zaa ya bei. Na ziko kwa serikali. Siwezi pewa kazi nivuto juu ya hiyo. Kuria rundi ndio tutulie kabisa. Alafu na nyinyi tuambie watoto wetu mambo ya maandamano wasiende saa hii. Saa hii Raila kwa serikali. Raila akiwa kwa serikali aende na daktari wa maandamano. Mjue kutakuwaje watoto wakienda maandamano ya kuharibu vitu za watu. Kwa hivyo watoto wetu watulie, wachukue kura na kitu tunaweza andamania na tuongee. Ni kama rais atatoa Moses Kuria bila makosa. Hiyo na mimi nazimama naye. Mimi nimemshukuru kwa kurundiza Murkomen. Mimi si mkalenjin. Lakini niliona ile makosa Murkomen yanatolewa naye ni makosa haifai. Hata Moses Kuria haifai. Na kiwa Kenya sisi ni watu wanaamini ni waza Mungu. Wacha mtu kama hana makosa apewe kazi yake. Moses Kuria ni chama yake alivunja, akaingia kwa unda, hata kama mimi msupport for now Moses Kuria baga arudizwe kazi. Asanteni, Mungu awabariki.